ukikosa maneno mazuri haya hauna maana. Lakini ulimwengu ni mtamu pale utakapokuwa umejaa maneno mawili haya: shukran, afwan. Shukrani na samahani. Atakaye kufanyia wema mpe shukrani, mwambie asante sana. Atakaye kukosa, utakaye mkosa, muombe samahani. Ukiwa na tabia ya kuviongoza vitu viwili hivi katika maisha yako, vikuongoze, utakuwa mtu, utakuwa muungwana: shukran na samahani. Unapoona nyumba imeharibika, hivi vilma viwili vimekosekana: shukrani na samahani. Mume hapendi kumuomba samahani mkewe, wala mke hapendi kumwambia shukrani mumewe. Mtoto hapendi kumuomba samahani mama, wala mama hapendi kumuomba samahani baba. Mtu huonekana mtumwa pale anapokuja akasema samahani, nimekukosea, nilikuudhi, na leo nimekuja naomba samahani. Mtu huonekana amepungukiwa pale anapokwenda akasema maneno machafu na mazuri mbele ya mwenzake. Ukijifundisha maneno mawili haya, samahani, shukrani, utakuwa mzuri wa tabia mbele ya watu, utapendeza mbele ya umma, utakuwa juu, kwa sababu unajua kuamiliana na watu, na maneno haya ndiyo yanayokeep dunia leo ikawa kwa peace, nyumba zikawa utulivu, na kila mazingira yakawa katika mahala pake. Angalia, hata Mwenyezi Mungu anapenda watu wamwambie shukran. Allah anasema wa qalilun min ibadi yashkur, ni wachache sana katika waja wangu wanaonishukuru. Nawapa neema zangu, shukrani wanaenda kumpa mtu mwingine. Mtoto amekupa Allah, baada ya muda mrefu unakwenda kwa mganga, unaenda ukamshukuru: nimekuja baba, tairi ulionaambia haikuchukua muda, mke wangu ana mimba, na machozi unamwaga, maskini. Allah ndo alokufanyia hayo yote, shukrani zako na kwenda kumpa mtu mwingine. Qalilun min ibadi yashkur, wachache mno katika waja wangu wenye kushukuru neema zangu nilizowapa. Na Mungu kama humshukuru, neema aliyokupa hubadilika ikawa nakama. Idha kunta fi ni'matin faraha fa inna al-ma'asi tuzilu an-na'am wa dawim ilayha bi shukri al-ilahi fa inna al-ilaha sari'u an-niqam. Ukiwa katika neema ichunge na uile na uishukurie kwa Allah. Kuishukuria neema ni kusema alhamdulillah na shukran ya rab, tena na kuitumia mahala pafaapo. Hiyo ndio kuchukuru neema. Watizameni watu wa saba. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. لقد كان لسبأ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. إذن نعمة زوات وسبع يمن بكمون ونتلتيه قد كسورة سبع. لقد كان لسبأ في مسكنهم آية, huko saba kuna mambo ya alama ya kujulisha namna gani Mungu anawaneemesha watu. Wasiposhukuru Mungu anawatia adabu watu, hawakujizoeesha neno shukrani, hawajui namna ya kushukuru kumbembeleza Allah kaongeza, wala in shakartum la azidannakum, hawakujua. Jannatan, walikuwa na mabustani mawili, an yamini wa shimali, kushoto na kulia, mabustani yamejaa. Unapotembea wewe wala huna haja ya kuchuma, kama utabeba kapu juu ya kichwa chako kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa bustani, utakuta mitunda ile imekufanyia ihsani, imedondosha matunda yake bila kuchuma. Neema ya Allah, watu walikula hivyo, kuna wakati umepita huko. Yamin wa shimal. Kisha Allah akamwambiaje? Kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, kuleni riziki ya Mola wenu, lakini msisahau kumshukuru. Usisahau kusema shukrani. Baldatun tayyiba, mji tumekupeni mje mzuri. Warabbun ghafur, na Mwenyezi Mungu Mola wenu mwingi wa msamaha, mkikosea mkimwomba na kuombea anakuwa. Angalia hapo, katumia maneno mazuri mawili yote tunayoyazungumza,
shukrani na samahani, baldatun tayyiba shukuruni tayyiba hii, wa rabbun ghafur, ombeni samahani mnaporudi kwake na Mungu atakusameheni. Walifanyaji watu wa Saba? Fa'aradu fa'arsalna alayhim saylal arim wabaddalnahum bijannatayhim jannatayni dhawatay uklin khattin wa washay'in min sidrin qalil. Anasema Allah wakakufuru, hawakusema shukran, wakapa mgongo neema za Allah. Faarsalna alayhim saylal arim, tukapeleka mafuriko yakasomba kila kitu kilichokuwepo pale. Allah kitaka mambo yake hapo hapo, wala hana haja ya kukaa bunge. Innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Kumbukeni tsunami ya miaka michache ilivyopita ilifanya nini? Wakati mdogo tu meli zilizokuwa zinakwenda huko deep sea zilionekana nchikavu huko, zimefikaje? Mungu anaweza kutuchukua sisi wa nchikavu akatupeleka baharini, wa baharini akawaleta nchikavu? Naam, kwa dakika moja tu, kwa sababu hamna ustaarabu na utamaduni wa kusema shukran. Na hiyo sio kwa Mungu tu, hata kwa mimi na wewe. Akikutendea mwenzako kizuri, mwambie shukran. Man asda ilaykum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'uhu fad'u lahu, atakaye kufanyieni ihsani mlipeni, kama hamna cha kumlipa muombeeni dua. Na hiyo ihsani kubwa ya kumwombea mtu dua. Hii yote ni ustaarabu na utamaduni wa kusema shukran kwa jambo. Watu wa Saba walipokataa kushukuru, arsalna, tuliwapelekea kwa wao kitu kile saila alharim, mafuriko. Fabaddalnahum bijannatayhim jannatayn dhawatay uklin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil. Badala ya mabustani ya matunda tukawabadilishia mabustani hayo na mabustani mengine, hayana matunda isipokuwa makavu, makali, machungu. Pia yenyewe hayana thamani yoyote ukikompea na yale yaliyopita. Tena matunda yenyewe ya miba, leo ni matunda kama mfano wa Victoria, kunazi tena mbichi, kavu, malemao, huwezi kula ukafurahi ukaburudika. Vipi na yale matunda mengine, maapple, maembe, mananasi yaliokuwa mazuri mazuri? Tukawapa chakula kingine ambacho hakina uzuri, kwa sababu hawakuwa na ulimi mzuri wa kusema shukran. Hayo yote kwa nini ya Rabb? Dhalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Hivyo tuliwalipa kwa sababu ya kukufuru kwao neema zetu. Na kila atakayekufuru neema zetu, ndo mwendo wetu huo huo. Nchi yetu ya Mombasa, Kenya, Tanzania, Uganda, hizi zote zilikuwa nchi za neema, lakini watu hawashukuru neema za Allah. Afrika, nchi inaitwa Kongo au Zaire zamani, ni baladun ghani lakini shaabun fakir, kwa sababu watu hawamshukuru Mwenyezi Mungu. Wanasema ulama, ile Kongo peke yake inaweza ikalisha bara la Afrika lote bila kuhitajia msaada mahala popote kutoka magharibi wala mashariki. Lakini kwa nini watu wanaishi na njaa kiasi hiki? La yashkuruna ni'matallah, yaarifuna ni'matallah, wanazijua hasa neema za Allah, lakini thumma yunkirunaha, wanakataa na kuzikana, wala hawashukuru. Wake kuwa na utamaduni wa kukishukuru unachopata. Wa qalilun tuaddi shukrahu khairun min kathirin la tuaddi shukra, kile kidogo ambacho unaweza kukishukuru ni bora kuliko kingi ambacho hutoweza kukishukuru. Basi kuwa na utamaduni huo hata nyumbani kwako, wewe na ndugu zako, wewe na mke wako, hili jambo la shukurani lizoesheni, na jambo la samahani lizoesheni, ili mpate kuishi vizuri. Mke wako akikupikia chakula kizuri, mwambie mamake, leo shukran kwa chakula kizuri. Utakuta kesho namna atakavyojimaliza pale jikoni ni habari nyingine, kwa sababu ya kilima tu, kilima kimoja. Now a little change can change a lot, wanasema wazungu. Tagayur ndogo tu inabadilisha sehemu kubwa.
mimi nakuomba leo ukienda nyumbani iftari ya leo utakapokula, simama kwa kinywa kipana, mwambie mama watoto shukran kwa iftari ya leo. Wallahi kutakuwa na mabadiliko makubwa sana, na kama kesho nitakuwepo utakuja kunipa ripoti takrir. Shukran. Sijui ni wangapi kati ya sisi tunawaambia wake zetu asante. Ni wangapi? Haya ni mabadiliko. Nataka tubadilike. Nenda mwambie asante. Atajue. Kaona nini leo? Kumbe ndiye yale yale ya kawaida. Sa nyingine wala chakula si kitamu. Lakini tu unasema kwa sababu hupati dhambi kama unataka kumridhisha nani?